ذكر الله عز وجل هو روح العبادات وأعظم القربات. kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ruhul ibada, ni roho ya ibada, na ni jambo kubwa la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقد وردت في فضله وفوائده نصوص كثيرة من الكتاب والسنة وكلام علماء السنة, na zimekuja katika fadhila zake jambo hili na faida zake dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna. Ziko aya nyingi ambazo zinaelezea fadhila ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika suratul Baqara, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu adhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili la kumdhukuru yeye, kumtaja mara kwa mara. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo hili ndani ya Qur'an katika aya nyingi, aya mbalimbali ambazo nimeziashiria. Lakini miongoni mwa aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaja jambo la kumtaja yeye ni aya katika suratul Anfal, aya 45. Tuitazame aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii aliwaeleza watu wamtaje wakati wa shida, wakati wa vita, akawaamrisha kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo yatakayofanya watu washinde na wafaulu wakati wa mtihani ni pamoja na kumdhukuru sana, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah akasema, enyi watu mlioamini, pindi mtakapokutana na kundi la maadui, pindi mtakapokutana na kundi la maadui, thibitini, kuweni na thabat. Baada ya kutaja Allah kuamrisha watu wawe na thabat wakati wa kukutana na maadui, vile vile akawaambia wadhkurullaha kathira, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Tazama munasaba, sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waislamu wathibiti pindi watakapokutana na maadui, lakini jambo lingine akawaamrisha kumtaja zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni miongoni mwa aya zinazoashiria ya kwamba Muislamu anapokumbwa na matatizo, anapokumbwa na shida, akawa ana haja anaihitajia, ana mtihani umempata, ana janga limempata, miongoni mwa njia ambazo zitamsalimisha yeye ni kuthibiti katika huo mtihani, katika huo wakati wa shida, lakini vile vile ni kumtaja zaidi Allah subhanahu wa ta'ala.
na maneno hayo ameyaashiria na kuyataja al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi pale aliposema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kufaulu. Al-Imam al-Qurtubi akasema lilulama'i fi hadha adh-dhikr thalathat aqwal, ulama katika huu utajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wana kauli tatu. Wanawazuoni wana kauli tatu katika hili jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awwal, jambo la kwanza, udhkuru Allah inda jaz'i qulubikum, mtajeni Allah wakati zinapohamaki nyoyo zenu. Moyo ukipata na mtihani huwa unahamaki. Tujalie mtu amekutana na adui, au mtu amepata kesi yuko mahakamani, au mtu amepata shida fulani, huwa moyo wake unahamaki. Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha wamtaje Allah, wamtaje Allah wakati zinapohamaki nyoyo zao. Fa inna dhikrahu yu'inu ala thabati fi shadaid. Al-Imam al-Qurtubi akasema hakika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunamsaidia mtu katika kuthibiti wakati wa shida. Na hizi shida ni zinaenea. Shida ya aina yoyote unapoipata Muislamu, miongoni mwa njia zitakazo kusalimisha wewe ni kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Chagua adhkar alwarida min as-sunnah, zichague zile adhkari, dhikri ambazo ni almutlaqa, zilizokuja katika sunna, uwe unazitaja wakati umepata shida, kama vile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, na adhkari nyinginezo. Uwe unamtaja zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, jambo la pili, uthbutu biqulubikum, thibitini kwa nyoyo zenu. Wadhkuruhu bialsinatikum, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zenu. Fa innal qalba la yaskunu inda al-liqa'i wa yattaribu al-lisan, hakika moyo hautulizani wakati wa kukutana na shida. Moyo hautulizani, moyo unahamaki, moyo unaweweseka, moyo unapata shida wakati mtu anapokutana na mtihani fulani. Faamara bidhikri hatta yathbuta alqalbu ala alyaqin, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha watu juu ya kumtaja yeye ili moyo uweze kuthibiti juu ya yaqini, uwe na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayathbuta allisanu ala dhikr, na uweze kuthibiti ulimi juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati mwingine ulimi huwa unashindwa. Kwa mtu akaamrishwa athibiti na vile vile amtaje zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maelezo haya na maneno ya al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake rahmatullahi ta'ala alayhi, ni maneno mazuri yanayoashiria na kutuzindua sisi Waislamu wakati tunapopata shida na mitihani, tuweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza jiuliza ni kwa nini Allah ameamrisha watu wamtaje zaidi wakati wa mtihani? Kwa sababu al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya vitabu vyake anaelezea kwamba wakati wa mitihani na wakati wa shida
na wakati wa matatizo ya binadamu yanapomkumba, sheitani huwa anachukua nafasi katika kuwapoteza wanadamu, na watu wengi wanakosa thabat na wanashindwa kutulizana katika dini ya Allah, na wanakosa yaqini kutokana na mitihani inayowapata. Ndio maana leo utaona kuna watu wengi ambao wametoka katika dini kwa sababu ya mitihani. Mtu amekumbwa na mtihani wa maradhi yamemsumbua yakamtesa muda mrefu, akawa hawezi kuthibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiambiwa waonaje tukupeleke kwa mganga, yuko mganga ambaye shortcut, unachinja mbuzi mambo kwisha, au unalala kwenye kaburi mambo yameisha. Kama ni ugonjwa wako huo, kuna fulani juzi kafanyiwa kapona. Watu wengi huwa wanatoka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mtihani uliowakumba. Mtu anaweza kupata kesi, au anaweza kupata njaa au shida fulani ikamtoa katika dini ya Allah. Watu wangapi wanaritadi na kuingia katika Uyahudi na Unasara kwa sababu ya shida? Watu wangapi wanaingia katika haramu, katika riba kwa sababu ya shida zilizowakumba? Mtu anakwambia, ndugu yangu, sasa ningefanyaje? Wamekuja Wakristo pale nyumbani wananiambia watanisaidia, nikaona ni ritadi. Au yeye mwenyewe hataji kama ni kuritara, kwamba nikaona nibadili dini. Wamesema watanisaidia matatizo yangu, nishatafuta Waislamu hawajanisaidia. Mtu akabadili dini, akaritadi kuingia katika kufuru kwa sababu ya mitihani iliyomkumba, mitihani ya maisha, njaa iliyomkumba, shida ya maradhi yaliyomkumba, mitihani mbalimbali ya kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mambo aliyoyaelezea yatakayompa thabati mwanadamu, hasa Muislamu wakati wa shida na mitihani, kwa maelezo ya Imam al-Qurtubi akisherehesha aya hii, ambayo hasa aya hii ilikuwa inaelezea mtihani wa vita uliowakumba Waislamu, lakini wanawazuoni wakaisherehesha kwamba zinaingia pia na shida nyinginezo na mitihani mingineyo iliyowakumba watu. Anatakiwa Muislamu athibiti katika mtihani ule, na vile vile amtaje zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, jambo hili la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lenye fadhila kubwa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja ndani ya Qur'an: enyi watu mlioamini, mdhukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru kwa wingi, na msabihini Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Kusoma katika suratul Ahzab. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akasema, wale ambao wameamini na zinatulizana nyoyo zao kwa sababu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, fahamuni na tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala zinatulizana nyoyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria katika hadithi mbalimbali zinazoelezea fadhila na umuhimu wa kumtaja zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Mfano wa yule ambaye anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye hamtaji Allah, hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni mfano wa aliye hai na aliyekufa, mtu ambaye ni mayit. Na wanawazuoni wa Kiislamu wameandika vitabu mbalimbali wakielezea fadhila
na faida za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao, kwa sababu sisi ni wanafunzi, miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Wabilus Sayyib ametaja idadi nyingi na faida nyingi za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wako wanawazuoni wengine wameziandika mukhtasar katika vitabu vingine. Ametaja faida nyingi, takriban faida zaidi ya 50 zikielezea namna gani kumdhukuru zaidi Allah, kukithirisha zaidi adhkar kunavyoleta faida katika maisha ya binadamu. Miongoni mwa hizo ni faida ambazo tumezitaja lelana, kwamba husaidia utulivu, annahu yajlibu lilqalbi alfaraha wassurura walbasta, huleta juu ya moyo furaha na raha na ukunjufu. Ukizoeza ulimi wako kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo linaleta juu ya moyo furaha, moyo wako unakuwa na raha na furaha, kwa sababu na vile vile huondoa huzuni na kuondoa majonzi na mawazo na yale majekejeke ya roho. Na huu ni mlango ambao vile vile anaupitia sheitani katika kuwadhofisha wanadamu. Miongoni mwa njia ambazo sheitani anazipitia katika kumtenza nguvu mwanadamu na kumdhofisha mwanadamu ni kupitia alhamu walhazan, kupitia huzuni, majonzi, majekejeke ya roho. Ni katika vitu ambavyo watu wengi leo vinawatesa sana, hasa watu wasiokuwa na dini. Ni katika jambo ambalo linawakosesha watu wengi as-saada, ile raha, as-saada al-haqiqiyya, ile raha na utulivu wa uhakika wa maisha. Kuwaza mambo, yani baadhi ya mambo yanakuja kichwani, unawaza kuhusu maisha, unawaza kuhusu watoto, unawaza kuhusu familia, unawaza kuhusu kazi, unawaza kuhusu pesa na mambo mengi ambayo yanakujia, yanakushughulisha. Yale mambo yanayopita kichwani, mambo haya yanawashughulisha sana watu wengi, yanapita katika moyo, yanawashughulisha sana watu wengi. Mtu anaweza kukaa anawaza. Leo kuna baadhi ya watu unaweza kupishana naye, umepishana naye halafu kamsalimia, Sheikh assalamu alaikum, akaenda mpaka kule ndo anaitika salamu. Sheikh samahani, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh kuona watu hivi Sheikh samahani sana, unajua kichwa kina mambo mengi, kuna mambo yanamshughulisha. Bali jambo hili la stress na mawazo ni katika amradhul qulubi, ni katika maradhi ya nyoyo ambayo yanawatesa watu wengi, kuwa na huzuni na mawazo. Sasa miongoni mwa mambo yatakuondolea wewe stress, zile huzuni na yale majekejeke ya roho, na kufanya moyo wako upate utulivu, utulizane, ni pamoja na kukithirisha dhikri, kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana aya tuliyoitaja Allah aliposema katika surati Ar-Ra'd, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, na wale watu walioamini na zinatulizana nyoyo zao kwa sababu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, tambueni na fahamuni
kwa kumtaja zaidi Allah subhanahu wa ta'ala zinatulizana nyoyo, yani moyo unakuta umetulia. Na ndio maana watu wa kheri, kwa sababu iko hivi, unavyokuwa unawaza sana yale mawazo ambayo yapo ndani ya moyo huwa yanaathiri nje, ile dhahira yako ya nje. Utamwona mtu uso wake umesawijika, elewana, uso wake unaonekana una huzuni kwa sababu ya zile fikra na namna ule moyo wake unavyotafunwa na yale matatizo aliyokuwa nayo. Kwa miongoni mwa vitu vinavyoleta raha na utulivu katika moyo ni jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile annahu yatrudu shaytana wa yaqma'uhu wa yukassiruhu, jambo hili linamfukuza shaitani na kumvunjavunja shaitani na kumuondosha shaitani, kwa sababu shaitani kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sifa zake shaitan, jathimun ala qalbi bani adam, shaitani anakuwa ameukalia moyo wa binadamu. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shaitani yajri majra dami, anapita katika mapito ya damu, anapita kwa mwanadamu kama vile damu inavyozunguka ndani ya mwili wako. Na shaitani wao usipomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana yeye ameitwa ni al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Shaitani anarudi nyuma pale mtu anapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usipomtaja Allah, shaitani anakukalia, anakutia wasiwasi. Kwa hiyo ukimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani anakukimbia, unakuwa umemfukuza. Ukiacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani anakutia wasiwasi. Na miongoni mwa wasiwasi anazokutia shaitani, anayabadilisha kama alivyosema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala akifasiri ile qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas, sema ninajilinda kwa Mola wa watu, mfalme wa watu, ilahin nas, Mola muabudiwa wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, dhidi ya shari ya shaitani al-khannas, mwenye kurudi nyuma pindi mtu anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anarudi nyuma vipi shaitani? Maana yake alikuwa amekukalia, alikuwa yuko na wewe shaitani, lakini unapomtaja Allah jalla wa ala, shaitani anarudi nyuma, anaachana na wewe. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nas, ni katika majini, ambaye yeye ni katika majini na watu, ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu, ambaye yeye ni katika majini na watu. Kwa majini pia wanatia wasiwasi katika nyoyo za binadamu. Kwa hiyo unapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa faida zake, shaitani anaondoka, anakimbia. Na al-Imam Ibn Jawzi katika Talbis Iblis ameeleza namna shaitani anavyowapoteza wanadamu, namna gani shaitani anavyowapoteza wanadamu. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyotuhifadhi pia kutokana na vitimbi vya shaitani ni pamoja na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa faida vile vile, annahu yuqawi alqalba walbadana, hutia nguvu,
hutia nguvu moyo pamoja na mwili. Moyo unapata nashat, unapata uchangamfu kwa sababu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kisa maarufu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwa mwanafunzi wake al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, alipokuwa akienda kusoma kwa mwalimu wake al-Imam Ibn Qayyim, ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, aenda kusoma kwa mwalimu wake, amkuta mwalimu wake Sheikh al-Islam anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ila muntasafi an-nahar, mpaka mchana unaingia akiwa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia asubuhi. Sheikhul Islam anageuka, anamuona mwanafunzi amefika muda mrefu, amekuja kusoma. Sheikhul Islam anamwambia kwamba hiki ndio chakula changu, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo chakula changu. Nisipofanya hivi nguvu zangu zinaondoka, siwezi kupata nguvu ya moyo. Na ndio maana hao ulama as-salafu salih, wema waliotangulia, walikuwa na nashati katika ibada, walikuwa na uchangamfu katika ibada zao, walikuwa na uchangamfu katika mambo ya ilmu, mambo ya kusoma, kwa sababu asubuhi au ile wakati wa usiku, ile theluthi ya usiku ya mwisho, mtu anaamka, anafanya ibada, anakithirisha zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati ule wadaku ule wanafanya istighfar, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiamka asubuhi, moyo wake uko safi, moyo wake uko vizuri, moyo wake una nguvu, bali moyo unakuwa na nguvu katika ibada, na moyo unakuwa na nguvu katika mambo mengineyo. Hata kazi zako, zile kazi ulizonazo wewe, unakuwa na uchangamfu wa hali ya juu kuzifanya, na ratiba zako zinakwenda vizuri kabisa, kwa sababu moyo unakuwa na nguvu. Na moyo unapopata nguvu, basi kiwiliwili na chenyewe kinaathirika, kinapata nguvu. Unakuwa na nashati katika mambo ya ibada, swala, unakuwa na nashati katika kuhudhuria durus, katika kusoma Qur'an, ambao pia ni sehemu katika dhikr na mambo mengine ya kheri. Unakuwa wewe ni mchangamfu katika mambo ya kheri. Lakini kinyume chake, ukiwa wewe ni mzito wa kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni mzembe, ni mzito katika mambo ya kheri, unakuwa ni mlegevu katika mambo ya kheri, huna uchangamfu. Kwa ziko faida nyingi ambazo wamezitaja wanawachuoni, lakini vile vile annahu yajlibu rizqa, kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunaleta riziki, ni katika mambo yanayoleta riziki, kwa sababu jambo hili ni sehemu ya taqwa, ni katika jambo linaloongeza uchamungu, na uchamungu ni sababu ya kila kheri, kama alivyosema Allah, miongoni mwa kheri hizo ni kuzidishiwa riziki. Miongoni mwa kheri hizo ni mtu kuzidishiwa riziki yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yoyote ambaye atakaye mcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamjalia makhraj, njia ya kutokea katika mambo yake, na anamruzuku katika ile namna asiyotarajia. Anampa riziki Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo yeye mtu huyo haitarajii. Na hizi faida wamezikusanya baadhi ya wanawazuoni katika vitabu vyao. Mfano al-Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi yuko na mandhuma inaitwa Manhajul Haqqi, ambapo katika vipengele alivyoeleza katika mandhuma ile
alitaja faida za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala akisema wa kun dhakiran lillahi fi kulli halatin falaysa lidhikri llahi waqtun muqayyad fadhikru ilahi al'arshi sirran wa mu'lana yuzilu ash-shaqa wal hamma 'anka wa yatrudu wa yajlibu lil khayrati dunya wa ajila wa in yatika al-waswasu yawman yusharridu فقد أخبر المختار يوما لصحبه بأن كثير الذكر في السبق مفرد ووصى معاذا يستعين إلهه على ذكره والشكر بالحسن يعبد فكمشو ومشايري أمبالي يتاج الإمام السعدي رحمة الله تعالى عليه akieleza akisema na kuwa wewe ni mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, kuwa wewe Muislamu uwe ni mwenye kumdhukuru Allah katika hali zako zote, uwe unatembea, uwe umekaa, unaendesha kipandwa, umesimama. Bali kuna baadhi ya ulama, baadhi ya wanaozuoni ambao yupo katika darsa anasomesha, akiulizwa swali, wakati ule anaulizwa swali yeye anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ni ibada ambayo unaweza kudumu nayo hata watu wengine wasijue kama unadumu nayo. Akasema falaysa lidhikri llahi waqtun muqayyad, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wakati maalum, kwamba wakati uliofungwa, kwa sababu dhikri ziko aina mbili. Kuna dhikri ambazo ni muqayyad, kuna dhikri zilizofungwa na maeneo fulani pamoja na wakati fulani, wakati maalum na maeneo maalum. Mfano kama dhikri ya kuingia msikitini, dhikri ya kutoka, dhikri za wakati wa swala zimefungamanishwa na muda ule wa swala, au dhikri ya kuingia chooni, kutoka, imefungamanishwa na nini, na mahali. Kuna dhikri wakati wa kula, dhikri wakati wa kulala. Kuna adhkari ambazo ni muqayyada, zimefungamanishwa na maeneo maalum na wakati maalum. Hizi Muislamu anatakiwa ajifunze, azijue. Ujue adhkari wakati unapotoka nyumbani, ujue adhkari wakati unaporudi nyumbani, ujue adhkari wakati unapokula, unapolala, unapokutana na ahali yako. Hizi ni adhkari ambazo zimefungamanishwa na wakati maalum au na mahala maalum. Lakini kuna adhkari nyingine ni al-adhkaru al-mutlaqa, adhkari ambazo zimeachiwa, hazijafungamanishwa na wakati maalum wala na mahala maalum. Hizi unaweza ukazisoma wakati wowote na mahala popote, isipokuwa zile sehemu ambazo zimekatazwa kumdhukuru Allah kama vile chooni. Lakini hii unaweza ukaisoma muda wowote na mahala popote, kama vile mtu kusema, kama alivyosema Mtume sallallahu, kalimatani khafifatani ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani lir-rahman lilana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Maneno mawili ni mepesi juu ya ulimi, lakini maneno haya ni mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mazito kwenye mizan na ni yenye kupendwa na Allah, mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Maneno haya ukawa umedumnayo Muislamu, ni maneno mepesi, mazito, mepesi sana, maneno mepesi mno. Au mtu kufanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unatembea, unaenda sokoni, upo kwenye baiskeli yako unaendesha, upo kwenye pikipiki, upo kwenye sokoni unauza duka lako au unauza genge lako,
umekaa nyumbani umetulia unafanya adhkari, ni jambo la muhimu. Lakini kwa sababu hii ni ibada, utaiona ni ibada nyepesi. Salam, utaiona ni ibada nyepesi, lakini ni ngumu kwa sababu inataka mazoea. Inataka nini? Kwa sababu usipoizoea unaweza ukasema astaghfirullah kama mara 5 alafu kujikuta akili ishaingia jambo lingine umesahau. Au mnasemaje mashekhi? Yani kuna wakati unaweza ukawa unafanya adhkari mfano hapa sasa hivi mtu anaweza kuamua kwamba nikitoka hapa taanza kufanya adhkari labda nikiwa naenda nyumbani, lakini inatakiwa jambo hilo ujizoeze na ufungamanishe moyo wako na hii ibada. Ni ibada ambayo ina umuhimu mkubwa. Sasa Imamu Saidi akazitaja faida katika mashairi, asema fadhikru ilahi al-arshi sirran wa mu'lana, kumtaja Allah ambaye ni mwenye arshi kwa siri na wazi, yuzilu shaqa wal hamma anka wa yatrudu, jambo hilo huondoa ugumu wa moyo, ususuavu wa moyo. Miongoni mwa faida zake pia moyo unakuwa laini. Hakuna adhabu kubwa kama Muislamu moyo wake kuwa ni mgumu, ukawa mawaidha hayaingii, mtu hana huruma hata na viumbe, moyo wake ni msusuavu, na vile vile huondoa huzuni kwako wewe, na zile huzuni zinakimbia. Wayajlibu lilkhairati dunyan wa ajila, na jambo hili linaleta kheri mbalimbali za dunia na akhera. Wa in yatika alwaswasu yawman yusharridu, na ikikujia wasiwasi siku moja basi inaondoka inakimbia ile wasiwasi, au dhikri inaiondosha inaikimbiza ile wasiwasi ambayo imekupata wewe kwa sababu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume aliwafundisha masahaba zake kwamba waweza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni maarufu, zinafahamika namna mtume alivyokuwa akiwahusia masahaba juu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana na ibada hii ambayo ni ibada yenye umuhimu mkubwa. Falyuadhdhinu almuadhdhin, faadhiniwe kwanza, si ndio? Alhamdulillah, nadkhulu fi shawtati thaniya, tuingie katika ngwe ya pili ya muhadhara wetu. Tazame shurutu wa dawabitu dhikrillahi ta'ala, masharti na vidhibiti vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hii ni ibada. Yako masharti na vidhibiti ambavyo wanawazuoni wanaviweka katika vitabu vyao. Wanasema ulama, liyakuna dhikru maqbulan nafi'an muthmira liqurbi al-'abdi min rabbih yajibu an tatawaffara fihi shurutu wad-dawabitu al-atiya. Ili iwe dhikri, ile dua ambayo unaifanya, ule uradi ambao unauleta, uwe ni uradi ambao ni mutlaqa au ni uradi muqayyada. Kama tulivyoeleza, kuna zile zinafungamanishwa na wakati maalum au na sehemu maalum, tumeelewana vizuri na kuna zile ambazo zimeachiwa, hazina idadi maalum, na kuna zile zilizofungamanishwa na idadi kama zile adhkari za baada ya sala, na kuna zile ambazo hazina idadi, hutakiwi wewe kuziwekea idadi. Sasa wanawazuoni wanataja, ili dhikri iwe ni yenye kukubalika na iwe ni yenye manfaa na yenye kuleta matunda ya kumkurubisha mja kwa Mola wake, inatakiwa itimize masharti na vidhibiti vifuatavyo. Kwa tutazame baadhi ya vidhibiti vyake. Jambo la kwanza ni al-ikhlasu wa tawjidu al-qasdi lillahi jalla wa ala, ni kutakasa nia,
unapofanya dhikri, jambo la kwanza uwe unalenga kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili linafahamika kuwa ni sharti la kila ibada. Kwa lazima mtu yule ambaye an yaqsuda adh-dhakiru bidhikrihi wajha Allah ta'ala wahdahu duna riya'in wala sum'ah wala talabi mahmada minan nas. Lazima mtu yule mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala akusudie wajihi wa Allah peke yake, pasina kukusudia kujionyesha wala kutafuta kusikika wala kutafuta sifa kutoka kwa watu na mambo mengine. Na hili linafahamika ndani ya Qur'ani kama Allah alivyosema, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salah, al-aya, kwamba hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini, hali ya kumtakasia yeye Allah matendo. Kwa maana hii ni aya ambayo inathibitisha juu ya kuwa na ikhlas katika jambo hili la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivyosema, innamal a'malu binniyah au binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Na al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika al-Wabil as-Sayyib, na yana maneno aliposema akitaja miongoni mwa masharti ya dhikr, akasema wa ahaduha yani shuruta al-intifai bidhikr, mojawapo katika masharti ya kunufaika na dhikri, an yakuna nashian an ikhlasi wa mahabbati lillahi azza wa jalla, liwe jambo hilo linatokana na ikhlas na mapenzi kwa Allah subhanahu azza wa jalla, bi an yakuna alqasdu bihi wajha Allah wa dar al-akhirah, yawe makusudio kwa hiyo dhikri mtanaoifanya ni kukusudia wajihi wa Allah na pepo. Faman dhakara Allah liyunala bidhikrihi ad-dunya, yoyote atakayemtaja Allah ili papatikane kwa sababu ya kumtaja huko dunia, lam yanfa'uhu dhikruhu, hakutomnufaisha kule kumtaja kwake Allah, bal kana wabalan alayhi, bali jambo hilo litakuwa ni hasara juu yake. Lakini miongoni mwa sharti lingine ni almuwafaqatu lihadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, almutabaa, ni kuwafikiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima dua yoyote na utaratibu wowote wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, an takuna siyaghu dhikri, ziwe zile siyagh, zile yale matamko yaliyokuja katika kumdhukuru Allah, wa hayatuhu, na ile namna yake, ile mitindo yake ya kumtaja Allah, zile namna, wa awqatuhu mimma jaa bihi shar'ul hakim, na zile nyakati, ikiwa ni adhkarul muqayyada bilwaqt, ikiwa ni dhikri iliyofungamanishwa na wakati maalum, basi natakiwa ule wakati uwe ni wakati ambao umetajwa na sheria, badalan min ittiba'i turuqin wa adhkarin lam yadhan biha Allah, badala ya kufuata njia na adhkari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajazidhinisha. Na hilo linafahamika kama alivyosema Mtume sallama katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi au ma laysa minhu fahuwa raddun. Sasa utaona kwamba jambo hili ni jambo ambalo watu wengi wameliingia, hasa katika watu wa bid'a ambao wamezusha matamko na maneno ambayo hayapo katika sheria, na vile vile wakazusha taratibu na mitindo ambayo hajaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipengele ambacho wanakosea,
na wanaingia katika makosa. Leo utakuta kuna vitabu vingi vya adhkari na mapote mbalimbali yanaandika vitabu. Mfano Al-Qadiria wana vitabu vyao vya adhkari, wakawa wanaimba dhikri zile baada ya swala au wakati fulani. Wengine siku ya Alhamisi wanaokusanya wanafunzi wao misikitini, wanaimba zile adhkari zao. Lakini vile vile masufi wengine Al-Alawiya wana taratibu zao, Shadhilia wana taratibu zao, na watu wengine wote wa bid'a. Lakini ukiangalia yale maneno walioyaleta ambayo wanayaimba, hakuna dalili yoyote walioiegemea kwamba hii ni dhikri, hii ni dua ambayo imethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajiepushe na mtindo wote au na maneno yoyote ambayo hayajashuka katika sheria, hayajaja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno hayo vile vile ameashiria Imam Ibn Qayyim katika Madarijus Salikin alipoeleza kwamba wadhikru an-nabawiyyu wadhikru an-nafi'u ash-shafi faman salaka ghayra tariqatihi fi al-adhkar wal-ibadat wattakhadha adhkaran mubtada'ah lam yati biha sayyidul mursalin waqa'a fi ad-dalali wanqata'a bihi sayru an rabbil alamin. Al-Imam Ibn Qayyim anasema, na utajo dhikri ambayo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dhikri yenye kunufaisha, tena ni dhikri yenye kuponya, ambayo inaponya. Yeyote ambaye atakayepita kinyume na njia yake katika adhkar na katika ibada nyingine, na akazifuata adhkari ambazo zilizozushwa, ambazo hakuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuzifundisha sayyidul mursalin, bwana wa mitume, basi mtu huyo ataangukia katika upotevu na itakatika ile njia yake ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake dua hiyo na hiyo dhikri uliyokuja nayo haitambuliki, hupati thawabu, na wala haiwezi kukuathiri na kuleta matokeo mazuri. Ndio maana utaona masufi wengine wanamtaja Allah, wao wanadai wanamtaja Allah, lakini wengine watapandwa na midadi, wanaishia kuanguka chini. Sasa wewe unamtaja Allah afu unapandwa na mzuka mpaka unaanguka chini ti. Dalili ya kwamba dhikiri ile haiwaponyi, si yenye kuponya yale yaliyopo katika nyoyo zao. Kwa viko vitabu vingi, tusikia kitabu mala Ganjul Arshi, tusikia vitabu kama Wasilatu Shafi, viko vitabu mbalimbali vinaandikwa adhkari zile, zinatajwa Qadiria wana adhkari zao, au zinafanywa adhkari ambazo ndani yake kuna shirkiyat, kuna ushirikina wa kujikurubisha kwa baadhi ya watu, kama vile Qadiria wanavyomuita katika dhikri zao Abdul Qadir al-Jailani, wakamuita Abdul Qadir al-Jailani, au wengine wakamuita al-Uwais al-Badawi, na wengineo katika wale aqtab, wale vigogo wa tasawuf ambao wao wamewapa ukubwa, wakaandika adhkari kwa ajili ya kufanya tawassul, wao wakidai kuwa ni tawassul, lakini ikawa ni tawassul mamnu', ni tawassul iliyokatazwa kisheria. Hizi ni dhikri ambazo zimekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallam, zimevunja sharti la mwongozo wa Mtume sallama ambao ni mwongozo wa almutabaa. Lakini katika sharti lingine ni hudhurul qalbi wa fahamu maani aladhkari. Hapa ni alyaqadhatu lilghafla, ni kuhudhurisha moyo na kufahamu maana ya zile adhkari, uwe yaqadha, uwe ni mwenye utambuzi na usiwe ni mwenye kughafilika. Na hapa ndo utaona umuhimu wa kujifunza hizi adhkari, tuwe na elimu nazo. Shekhi wetu hapa Allah muhifadhi
niliona alikuwa na darasa ya adhkar, kufanya tarjama ya zile adhkari mbalimbali alikuwa akizifanyia tarjama. Allah ambariki katika juhudi yake. Ni dalili ya kwamba unaposoma zile adhkari ili zikuathiri kwenye moyo, lazima uzijue maana. Anayesoma zile adhkari akiwa anajua maana yake hawezi kulingana na yule ambaye hajui maana. Kwa hiyo mtu ajitahidi vile vile afahamu maana, au hudhurishe moyo wake. Alla yakuna dhikru jarayana lisanin bila tadabbur, isiwe dhikri ni kupitisha ulimi pasina mazingatio, wala wai lima yaqulu al-abdu, wala pasina kufahamu kile ambacho anakizungumza mtu. Bal yajibu istihdharu jalali al-madhkur, bali anatakiwa ahudhurishe utukufu wa kile anachokitaja, ahudhurishe ule utukufu wake wa kile ambacho anakitaja. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo kwamba watu wanapomtaja Allah jalla wa ala waambatanishe jambo hilo na unyenyekevu. Wadhkuru rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Naona Allah alipotaja jambo la dhikri akasema wala takun min alghafilin, usiwe ni miongoni mwa wale walioghafilika wakati wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anaeleza, anasema dhikrul qalbi atabi'u lidhikri lisani bihuduri wa fahmin huwa alladhi yaftahu lil'abdi abwab al-ma'arif, kwamba ule utajo, ile dhikri ya moyo ambayo inafuatana na ulimi kwa kuhudhurisha moyo na kufahamu, ndiyo ambayo inafungua mlango wa maarifa. Wa amma dhikru almujarradu lillisan ma'a ghaflati alqalbi fahuwa qalilu albarakati wa adimu thamara, ama dhikri ambayo ni mujarradi wa kuitamka tu kwenye ulimi, ukawa wewe unatamka maneno, mfano unatamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini la tadri maanaha, haufahamu maana ya hii kalima, haufahamu maana yake, huelewi maana yake ile kwamba la maabuda bihaqqin illa Allah, huelewi maana yake kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Pale kuna nguzo mbili, kuna an-nafyu wal ithbat, kuna kukanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, na kuna kuthibitisha ibada zote zinaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayejua wakati analitamka neno hili akayafahamu na masharti yake, lile neno linapita katika moyo wake, akiwa moyo wake uko hadhir, hawezi kulingana na yule ambaye hajui, hawezi kulingana watu hawa. Kwa hiyo kuna kidhibiti, kuna sharti ili ile dhikri tunazozifanya ziweze kutunufaisha, lazima tuwe na hudhurul qalbi na kufahamu maana, moyo uhudhurie, lakini vile vile tufahamu maana ya kile ambacho tunakizungumza, kile ambacho tunakitaja. Lakini vile vile as-sakinatu wal waqaru wat tadarru', kuwe na utulivu, unyenyekevu, na mtu kuwa na unyenyekevu. Naam, ijtinabu siyahi, kujiepusha na kupiga mayowe, kupiga makelele. Wal harakati albadaniya shadha, na ile mitikisiko ya kimwili ambayo imechupa mipaka. Allati lam yarid biha ash-shar'u, ambayo hakuna sheria haijaja kwenye jambo hilo. Kuna baadhi ya watu wanamdhukuru Allah, wanataja hizo adhkari, lakini utakuta watu wanatikisika, wanacheza, wanarukaruka. Yani mtu anamdhukuru Allah, lakini wakati huo anarukaruka, wengine wanajipiga vifua kama vile watu wa bid'a wanavyofanya. Nadhani mnawaona, si ndio? Labda wengine wanakohoa, wakiwa wanakohoa wanajipiga vifua, piga vifua vyao mpaka wengine vifua vinauma.
wanaenda pale wameweka ndoo za maji au mapipa ya maji mpaka kiu kinapanda kwa sababu ya sauti. Sasa ya nini yote haya? Ni mambo ambayo hayapo katika sheria, wala sheria haijaleta mwongozo katika mambo hayo. Mithlu raqs, kama vile kucheza, kuruka, ambako ni kwa bid'a. Hakuna sheria ambayo imekuja katika jambo hilo. Na wanawazuoni wanaeleza, mfano al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah katika Ighathatul Lahfani ameeleza, Ighathatul Lahfani min masayidi shaitan, wa amma dhikru al-mashru'u li awliya'i llahi, na ama dhikri ambayo imewekwa katika sheria, ipo katika sheria kwa ajili ya mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya vipenzi wa Allah, fahuwa dhikrun maqrunu bisakinati walwaqar walkhushu', ni dhikri ambayo imefungamanishwa na utulivu na unyenyekevu na khushu'i, la birraqsi, na si kwa kurukaruka, wa tasfiri wasiyahi almunkar alladhi huwa min a'mali aljuhal, ambayo hayo mambo ya kuruka, kupiga makelele, mayoe ni katika matendo ya watu wajinga, walmubtadi'a, na ni katika walmubtadi'a, na ni katika matendo ya wazushi, watu wa bid'a. Kwa hiyo hivi ni vidhibiti na ni taratibu ambazo Uislamu umeziweka katika jambo la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masharti na taratibu ambazo tunatakiwa tuzizingatie, ndugu zangu Waislamu, ili hizi dhikri ziwe ndani yake zina faida, zina athari kwenye nyoyo zetu. Lakini tukikhalifu hii misingi hii, tutakuta dhikri hazina faida. Nyuradi ambazo tutakuwa tunazifanya, lazima kuwe na taratibu zilizowekwa katika sheria. Kwanza, yale maneno na matamshi yamekuja katika sheria au ni maneno tu? Na wengine wakazusha maneno wakaanza kuyatetea, mfano neno nelana, wakisimama wenyewe wakiyatetea haya maneno kwamba hapa anatajwa Allah. Anatajwa nani? Allah. Na wanaleta irabu pale za uongo na kweli kuonyesha kwamba kuna vitu vimeondoshwa. Ukisikia kwenye hadhara zao jinsi wanavyotetea haya maneno, utagundua kuwa ni njia za batil watu walizonazo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa kumalizia, miongoni mwa utaji wa Allah ni Qur'an. Miongoni mwa utaji wa Allah ni nini? Ni Qur'an. Jitahidi ewe Muislamu, isikupite siku bila kukigusa na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi ewe Muislamu, isikupite siku bila kufanya dhikri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuisoma Qur'an. Tujitahidi kukisoma kitabu cha Allah, kukipatiliza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hongera kwa wale ambao wana utaratibu maalum wa kusoma Qur'ani, imma ni baada al-fajr, imma ni wakati ule wa as-sahar, wakati wa daku. Miongoni mwa njia nzuri ya kusoma Qur'ani ni wakati ule wa theluthi ya usiku ya mwisho katika swala. Unaweza kuamka ukaswali, ukipata wasaa ukaswali raka 2 au 4 au 6 au 8, 2 zile unarefusha kisomo. Ukiwafikishwa Muislamu maisha yako yakawa hivyo, ukishindwa basi baada al-fajr, baada ya kumaliza zile adhkari za baada ya sala, unaweka wirdi ya Qur'ani. Usiondoke kwenda kwenye shughuli zako kabla hujasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi tunaleta uvivu kwenye kuisoma Qur'ani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivyoielezea Qur'an akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika
أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Iangalieni aya Allah alipomwambia mtume, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na vile vile tumekuteremshia wewe Muhammad roho itokayo kwetu sisi. Wahai, Qur'ani imeitwa kuwa ni roho, wahai utokao kwetu. Mtume anaambiwa ma kunta tadri mal kitabu wala al iman, ulikuwa hujui ewe Muhammad ni nini hiyo Qur'ani na ni nini iman. Walakin ja'alnahu nuran, lakini hii Qur'ani Allah anasema tumeijalia kuwa ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza kwayo yule tunayemtaka katika waja wetu. Qur'ani kaitwa ni nuru. Walakin ja'alnahu nuran, lakini tumeijalia kuwa ni nuru. Qur'ani ni nuru katika nyoyo. Qur'ani ni nuru katika majumba. Majumba yetu yanasomewa Qur'an, tunapata fursa ya kusoma Qur'an. Qur'ani ni kinga katika majumba yetu, kama alivyosema mtume, iqra'u surata al-Baqara fa in akhadhaha baraka wa tarkuha hasara la yastati'uha as-sahara. Isomeni suratul Baqara, hakika kuichukua na kuisoma ni baraka na kuiacha ni hasara. Hawaiwezi wachawi, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Leo waislamu wanahangaika na mahirizi na mapembe ndani ya nyumba na ngoma na mazindiko mbalimbali kwenye mapembe ya nyumba. Mtume akwambia la yastati'uha as-sahar, hawaiwezi wachawi Qur'an. Isomeni Qur'ani ndani ya majumba yenu. Hii ni dhikr, ni utajo wa Allah, ni miongoni mwa utajo wa Allah. Qur'ani ni nuru kwenye moyo wako, kama tulivyoeleza. Miongoni mwa faida za dhikri ni kutuliza moyo. Unatafuta utulivu kwenye mziki, kwenye taarabu, unatafuta utulivu kwenye movie, series za movie, ndio utapata utulivu. Unatafuta utulivu kwenye nini? Muislamu watafuta utulivu kwenye jambo lipi ambalo ni zaidi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho Allah anasema walakin ja'alnahu nuran, tena akasema nahdi lana man nasha'u min ibadina, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza kwayo hiyo Qur'ani yule tunayemtaka katika waja wetu. Ikiwa wewe umechaguliwa ukapendelewa na Allah akakupa sehemu ya Qur'ani, Allah amekuchagua ni katika watu wake, usiache kuisoma Qur'an. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.